concern over the poor condition of the school structures that pose a greater risk to the pupils. The parents are now appealing to the government to intervene to ensure safety for the pupils. Paul Muniu reports. Nyinyira parents today held demonstrations to protest over the sorry state of the school buildings and infrastructure. The parents have also lamented over the lack of qualified teachers. Mabati yenyewe ni pole. Pole. Kwa maana mvua ikinyesha, maji inaingia ndani, hakuna mahali watoto wanakaa. Nelson Yego, a parent, has expressed his concerns on whether the national exams will be administered at the school following the poor state of the school. Bado hatujafanya hiyo mtihani, lakini tunahofia kwamba labda performance ama matokeo sitaenda chini kwa sababu ya hali ya mazingira. Tulichukua hata viti ya kanisa. Hili watoto watumie iwe deskis. They are now calling on the government to intervene to ensure better education standards at the facility. Kutusaidia sababu hiyo class ukiona sio binadamu ndio wanasomea ndani. Tunaomba serikali watusaidie atujenge hiyo atu tukinunua hiyo shamba kuja kutujenge hiyo darasa. Paul Munio TV 47.